ambayo nakuletea ambayo inaitwa The Morning Call. Kipindi hiki ni Good Morning Africa, lakini hii ni segment ambayo ni mpya ambayo inaitwa The Morning Call. Kila wakati ambapo kutakuwa na kitu ambacho ni dharura kinachohitaji kuweza kuzungumziwa, basi tutakuwa tunaweka wazi paruanja kupitia anga hii kitu ambacho kina ban kinaitwa The Morning Call. Asubuhi njema hii pote pale ulipo, karibu kwenye The Morning Call siku ya leo, ili uweze kufahamu kila ambacho leo hii nina kudadavulia. Na nimefanya research kwa sababu watu wamezungumza, nimewasikiliza watu wakisema, na imekuwa sasa namna hiyo inabidi niweze angazia yale ambayo namna hiyo yamejitokeza kwenye taifa la Kenya. Kuna vitu ambavyo namna hiyo vimejitokeza Tanzania, nitakuwa na vizungumzia vile vile. Lakini rais wa Kenya ameweza kuweka saini sheria. Rais wa Kenya ameweza kuweka sheria ambayo ni kwa nini sheria ya uhalifu ya mitandaoni inawatia wasiwasi Gen Z Kenya. Ndio kitu ambacho mimi nakizungumzia siku ya leo, msikilizaji. Mahakama Kuu nchini Kenya imesitisha kwa muda utekelezwaji wa kipengee cha sheria inayohusu matumizi mabaya ya mitandaoni. Kipengee hiki, msikilizaji, kinafafanua kosa la unyanyasaji wa mitandaoni, yaani pale mtu anapotumia mtandao kumdhalilisha au kumtishia mtu mwingine. Uamuzi huu uliotolewa na Jaji Lawrence Mugambi wa mahakama ya Milimani, jiji kuu la Nairobi, Jumatano tarehe 22 Oktoba mwaka huu, mahakama iliamua kwamba marekebisho ya sheria hiyo isitekelezwe kwa sasa hadi pale kesi iliyowasilishwa kupinga sheria hiyo itakaposikilizwa na kuamuliwa rasmi. Kesi hiyo iliwasilishwa na Tume ya Haki ya Binadamu ya Kenya pamoja na wanaharakati na mwanamuziki Ruben Kigame ambaye pia aliwahi kugombea urais wa Kenya. Wanasema kwamba vipengee hivyo vipya vitatoa maelezo yasiyoeleweka vizuri kuhusu nini hasa ni kosa. Vinapunguza uhuru wa watu kujieleza mitandaoni na inaathiri sheria ya awali ya kulinda taarifa binafsi za watu, Data Protection Act ya mwaka 2019, msikilizaji. Lakini ilifikaje hapa, msikilizaji, hadi kwa wawili hao kwenda kutafuta haki mahakamani? Ilifikaje hapa? Mapema Jumatano tarehe 15 mwezi wa Oktoba mwaka huu, kabla ya taifa kutangaziwa kifo cha aliyekuwa waziri mkuu hayati Raila Amolo Odinga kilichotokea nchini India, rais wa Kenya William Samoei Ruto alitia saini miswada 8 iliyokuwa imeidhinishwa na bunge la taifa na kuifanya kuwa sheria. Miongoni mwa miswada hiyo ni sheria muhimu inazoguza sekta ya utawala, ardhi na teknolojia. Hata hivyo, sheria iliyozua mjadala mkali zaidi miongoni mwa vijana wa kizazi cha Gen Z na Wakenya mitandaoni ni sheria ya uhalifu wa mitandaoni ambayo imeibua wasiwasi kuhusu mustakabali wa uhuru wa kidijitali nchini Kenya, msikilizaji. Kwa mujibu wa sheria hiyo mpya, serikali ya Kenya imekuwa na uwezo wa kuondoa tovuti zinazodaiwa kuendeleza uhalifu, tovuti ambazo zitakuwa zinaendeleza uhalifu, kufuta akaunti za mitandao ya kijamii na kuzima vifaa vya kidijitali vinavyoshukiwa kuendeleza shughuli haramu kama vile pornografia. Msikilizaji, haya ndio mambo yapo. Mswada huo uliochapishwa kwa mara ya kwanza na bunge la taifa Kenya tarehe 9 Agosti mwaka 2024 ulipitishwa baada ya mashauriano ya umma, kupitiwa upya na kamati ya bunge la taifa ya mawasiliano, habari na ubunifu. Michango ya wadau kutoka kwa viongozi wa mashirika ya kiraia na sekta ya teknolojia pia ilishirikishwa. Sheria hiyo inapanua maana ya matumizi mabaya ya kompyuta ili kujumuisha ufikiwaji au urekebishaji wa mfumo wowote bila idhini, na kutambua uhalifu wa mitandaoni kama makosa yoyote yanayolenga mitandao au data
kwa kutumia miundombinu ya mawasiliano ya ICT. Sheria hiyo mpya, msikilizaji, inapanua ufafanuzi wa serikali ya Kenya kuhusu uhalifu wa mtandaoni na kuongeza adhabu ya makosa ya mtandaoni. Aidha, itaipa mamlaka uwezo mpana zaidi wa kuzuia upatikanaji wa mifumo ya kidijitali, kuwashurutisha kampuni za huduma kukabidhi data ya watumiaji, kuamuru kuondolewa kwa maudhui yaliyochukuliwa kuwa haramu au uongo yenye msimamo mkali. Endapo sheria hiyo pia imeweka adhabu kali, msikilizaji, kwa watakaohusika na makosa ya mtandaoni. Miongoni mwa adhabu hizo ni faini isiyopungua shilingi milioni 20 au kifungo cha hadi miaka 10 au adhabu zote mbili kwa pamoja kwa yeyote atakayesambaza maudhui ya kielektroniki yenye kusababisha hofu, vurugu au uharibifu wa mali. Kifungu cha 42A. Kifungu cha 42A. Hiki kifungu cha 42A, msikilizaji, mtu yeyote atakayechukua umiliki wa kadi ya simu ya mtu mwingine bila idhini kwa nia ya kufanya uhalifu atakabiliwa na zaidi ya hadi shilingi 200,200 za Kenya au kifungo cha miaka 2 au vyote kwa pamoja. Chini ya sheria hii mpya, watoa huduma za mtandaoni pia wanatakiwa kutoa taarifa muhimu za watumiaji pale watakapohitajika kwa uchunguzi unaoendelea na vyombo vya usalama. Kwa mujibu wa sheria hii, msikilizaji, hatua zingine za kiusalama zitahusika, ambapo hatua hii ambapo inabadilishwa kwamba katika ile hatua ya ujabainishaji wa data kwa miundombinu muhimu na taarifa ya CII, tathmini za kila siku ama kila mwaka za hatari, na kuanzishwa kwa vituo vya uendeshaji wa usalama mtandaoni, Cyber Security Operations Centers, zitabuniwa, msikilizaji. Inapatana na kanuni muhimu za miundombinu ya taarifa, ilani ya gazeti na 44 Februari mwaka 2024. Pia sheria hiyo ilifanyia marekebisho kipengee kingine kuhusu ile hatua inaitwa phishing, yani pale mtu anapotumia njia ya mtandao kama barua pepe au simu kuwalaghai watu wafichue taarifa zao binafsi kama namba za kadi ya benki, nywila au kitambulisho. Adhabu ya kosa hilo ni faini ya hadi shilingi 1,300 au kifungo cha hadi miaka 3 au vyote viwili. Msikilizaji, mswada huu umependekezwa na bunge wa Wajir Mashariki nchini Kenya, Dauda Mohamed, ambaye alieleza unalenga kukabiliana na ongezeko la uhalifu mtandaoni nchini humo. Serikali ya Rais Ruto imetetea marekebisho hayo, ikisema yanatoa mwongozo wa kisasa wa kukabiliana na vitisho vya kidijitali vinavyozidi kuongezeka kama vile ulaghai wa mtandaoni, taarifa potovu, unyanyasaji wa kimtandao, wizi wa maelezo ya kibinafsi, ulaghai kupitia kadi za simu ama SIM card. Wakati huo, wabunge wanaoegemea serikali wamesisitiza kuwa marekebisho hayo hayaondoi uhuru wa kikatiba wala kukabidhi mamlaka ya kutunga sheria. Hata hivyo, baadhi ya wanasiasa wa upinzani wameelezea wasiwasi kuwa marekebisho haya yanatoa mamlaka makubwa kwa serikali iliyoko madarakani kudhibiti mtandao na uhuru wa kujieleza, hasa kuelekea msimu wa siasa na maandamano yanayoandaliwa na vijana kupitia mitandao ya kijamii. Aliyekuwa jaji mkuu pia mgombea wa rais katika kinyang'anyiro cha mwaka 2027 David Maraga amemlaumu Rais Ruto akitaja kuwa kutia saini miswada hiyo yenye utata, msikilizaji, unahujumu raia wa kawaida na kufaidi walio nacho katika jamii. Alitaja marekebisho ya sheria ya matumizi mabaya ya kompyuta na makosa ya mtandao kuwa yanasumbua, hasa akisema yameundwa kukandamiza upinzani na kuminya uhuru wa kisiasa. Wakenya wengi mitandaoni wamesema marekebisho haya, msikilizaji, mabaya ama marekebisho haya mapya yanakwenda kinyume na msingi wa kidemokrasia na uhuru wa kujieleza ambaye hayati Raila Amolo Odinga amekuwa akitetea kwa miongo kadhaa. Vijana wengi wanaonekana
wakisambaza kauli ambayo marehemu Raila Amolo Odinga aliwahi kuandika mitandaoni tarehe 24 mwezi Oktoba mwaka 2023, iliyosemeka kwamba uhuru ambao Kenya inajivunia ni wa kujieleza na tunapaswa kuulinda kwa wivu zaidi. Vijana wa Gen Z wa Kenya wanaona vipengee hivi vipya si kama vyombo vya kupambana na uhalifu wa mtandaoni, bali kama zana za serikali kudhibiti nafasi ya raia kwenye majukwaa ya kidijitali. Kenya imekuwa hoja ya nchi chache barani Afrika zinazojivunia uhuru mpana wa kujieleza, hasa kupitia mitandao ya kijamii. Katika miezi michache, majukwaa kama vile X, zamani Twitter, Facebook, kitandawazi ukipenda, na TikTok yamekuwa nguzo ya majadiliano ya kisiasa, uhamasishaji na maandaaji ambapo raia na ufuatiliaji wa uwajibikaji kwa viongozi. Kando na mswada huo wa uhalifu wa mitandao, kuna miswada mingine ambayo pia ilitiwa saini na Rais William Samoei Ruto kuwa sheria. Miswada hiyo ni pamoja na mswada wa sheria ubinafsishaji wa mwaka 2025, mswada wa sheria wa uhifadhi usimamizi wa wanyamapori marekebisho wa mwaka 2023, mswada wa marekebisho ya tume ya kitaifa ya huduma za polisi mwaka 2024, mswada wa marekebisho ya ada ya huduma za abiria wa hewa mwaka 2025, mswada wa toa huduma za mali pekee mwaka 2025, mswada wa marekebisho ya tume ya kitaifa ya ardhi mwaka 2023, na mswada wa sheria ya ardhi marekebisho mwaka 2024. Marekebisho yaliyofanyiwa sheria ya ubinafsishaji mwaka 2025 pia yameibua wasiwasi. Awali sheria hiyo ililazimishwa na serikali kutaka kuidhinishwa na bunge la taifa na wizara ya fedha kabla ya kuuza taasisi ya serikali zinazopata hasara katika lakini hasa hawatahitaji bunge kuwakagua wanapoamua kuuza mali ya serikali. Miswada wa marekebisho ya tume ya kitaifa wa ardhi mwaka 2023 itaruhusu tume kukagua ugawaji wa ardhi wa zamani, kusimamia fidia ya wale wanaoathiriwa na makadirio ya serikali na kushughulikia migogoro ya ardhi itakayoathiri watalii nchini Kenya, na mswada wa marekebisho ada ya huduma ya abiria wa hewa mwaka 2025 ambao Wakenya wanaosafiri kwa ndege kuongezea shilingi 60 na watalii wasio raia wa Kenya wanatakiwa kuongezea dola 50 kila wanaposafiri. Fedha hizo zitaelekezwa kwa bodi ya utalii. Hata hivyo, mkosoaji wa serikali ambaye aliwahi kuwa jaji mkuu David Maraga pia amelaani ushiriki mdogo wa wananchi ulioambatana na kupitishwa kwa miswada hiyo, akilishutumu bunge kwa kupuuza mawasilisho ya wananchi na hata wizara husika za serikali. Kwa sasa mahakama jiji kuu la Nairobi imesitisha tu kipengee cha mswada uhalifu wa mitandao, lakini sheria zingine 7 zilizotajwa mwanzoni mwa makala ambayo haya nakuletea msikilizaji ya The Morning Call itaanza utekelezwaji wake. Kinachosubiriwa ni kuona iwapo umma itabadilisha maoni na kipengee hicho na kudhibiti mitandao kifutwe kabisa, au badala yake baadaye serikali ya Kenya yaaminishe mahakama uhalali wa mchakato mzima na kianze kutekelezwa. Haya yanajiri baada ya mataifa mbalimbali ulimwenguni, hasa bara la Afrika, yakishuhudia kupinga serikali kutumia sheria ya kuminya uhuru wa demokrasia. Taifa la hivi punde ni Nepal. Siku chache kabla ya maandamano ya kuanza rasmi Nepal, serikali ilitangaza marufuku kwa majukwaa mengi ya mitandao ya kijamii kwa madai yaliyotekeleza agizo la usajili. Vijana wengi walichukua hatua hiyo kama mbinu ya kuwakandamiza. Aditya na marafiki zake walikusanyika kwenye maktaba moja mjini Kamandu na kutumia majukwaa ya akili mnemba AI kama ChatGPT, Grok, DeepSeek na Vida kutengeneza video 50 kuhusu rushwa na Nepo Kids. Walitumia mitandao kupanga maandamano yaliyopelekea urais na nchi hiyo kukimbia. Huu ni moja mfano ambao vijana wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii kushirikiana kulete mageuzi serikalini. Bila shaka, uhalifu wa mitandaoni ni changamoto halisi, kuanzia ulaghai wa data, udukuzi wa mifumo hadi uenezaji wa taarifa potovu. Msikilizaji,
Sheria bora kukabiliana na uhalifu huo ni muhimu kwa taifa lolote. Hata hivyo, utekelezaji wake utakuwa ni wa kuchukuliwa na uzito. Wachanganuzi wa masuala ya haki ya binadamu wanasema usalama wa mitandaoni haupaswi kuchukuliwa nafasi ya uhuru. Na moja kwa moja msikilizaji, kupitia hii ambapo ni The Morning Call, ambapo kila wakati tutakuwa tunaangazia yale ambayo tunayaona kwamba yanakuwa ni tete kwenye maeneo tofauti duniani. Na sasa hivi msikilizaji, sasa hivi ninakuelekeza kwenye maeneo ya Tanzania, ambapo uchaguzi wa Tanzania ni mwaka huu tarehe 29 hadi 5 za urais zilizoibua mshangao katika eneo lile la Zanzibar. Wanasiasa hawajawahi kuacha kushangaza wananchi msikilizaji kwenye The Morning Call asubuhi namna hii. Kabla hatujaweza kuzungumzia yanayotokea kwenye maeneo ya Zanzibar, nikupe hadi iliyoacha wengi vinyowazi na kuzusha mjadala kwenye bara la watu bilioni 1.5 Afrika. Wiki kadhaa nyuma, mgombea wa kiti cha urais kupitia Uganda Common Mansa Party CMP Mubaraka Munyagwa ameahidi kuwa atapiga marufuku lugha ya Kiswahili na badala yake ataikumbatia lugha ya Kifaransa. Ahadi hii ilishangazwa wengi na kuzingatia kuwa Kiswahili kinazungumzwa Uganda na kinaunganisha wakazi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki katika masuala mbalimbali. Wakati Tanzania ikielekea katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu 29, kuna ahadi za wagombea urais ambazo huzusha mijadala miongoni mwa wananchi. Mijadala hii imeibua kwa sababu ahadi hizi huonekana ni ngumu utekelezwaji wake au ni vituko. Pande zote mbili za muungano yani Tanzania na bara na Zanzibar imeibuka wanasiasa wenye ahadi za aina hii. Lakini makala haya ya siku ya leo ya The Morning Call yana lengo ya kuzipitia ahadi 5 zilizozua mjadala kwa upande wa Zanzibar. Kitu cha kwanza, usipooa wake wengi kifungo. Mgombea urais wa tiketi ya NRA Zanzibar Hamis Faki Mgau ameahidi kuwawezesha vijana kuoa wake zaidi ya moja pamoja na kuwalipia mshahara ili waweze kujikimu kimaisha. Tatizo limeibuka pale aliposema vijana wakae tayari, nitakapokuwa rais wa Zanzibar ni marufuku kijana kuwa na mke mmoja. Tunaanza na wake wawili kwenda mbele, na kijana ambaye hataoa wake wawili ni kifungo cha miaka 6. Amefafanua ahadi zake ya kusema, kwa sababu nimejipanga hakuwa mtoto kuanzia miaka 5 na kuendelea, tutakuwa tunawalipa mshahara. Nimedhamiria kila mwananchi hasa vijana ni kima cha chini mshahara ni 900 nitawalipa. Nawafahamisha vijana atakayeoa ni kuanzia wake wawili, asiyekubali kuoa wake zaidi ya wawili ni kifungo cha miaka 6. Wanasiasa na wataalamu wa siasa husema lengo kuu la chama cha siasa ni kushika madaraka. Lakini hilo ni tofauti na mgombea wa urais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar kupitia chama cha Tadea Juma Ali Khatiba, ambaye anapigia debe mgombea wa chama cha mapinduzi CCM Rais Hussein Ali Mwinyi achaguliwe tena. Kwa sababu hayo kwamba Juma amesema yeye amejiandaa kwa nafasi ya pili ili awe makamu wa kwanza wa rais, ili amsaidie kazi mgombea huyo atakapochaguliwa kuwa rais tena. Katika maeneo mengine ni kwamba mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha wakulima AAFP Suda Saida ameweka ahadi endapo atapata ridhaa ya wananchi wa Zanzibar kuwa rais, watu wanaotaka kunywa pombe watatakiwa kuwa na leseni ili kujenga nidhamu kwa Wazanzibari, na kwa yule atakayekiuka atapelekwa chuo cha mafunzo kwa miezi 3. Ieleweke kuwa kwa Zanzibar chuo cha mafunzo sio kama chuo kikuu cha Dar es Salaam, bali ni gereza. Kwa lugha nyingine ni kwamba mlevi asiye na leseni atakwenda gerezani kwa miezi 3. Hayo yanajiri ambapo vile vile kuna mengine ambayo yanajitokeza kwamba vitanda 6 kwa 6 marufuku. Kwa mara nyingine yule Said Soda amesema endapo atapata ridhaa ya wananchi wa Zanzibar atapiga marufuku vitanda vya 6 kwa 6 kwani vinasababisha watu kutozaa. Akiwa rais, mafundi wanatakiwa kutengeneza vitanda visivyozidi futi 4 ambavyo vitachangia watu kuzaa mara kwa mara.
Ahadi yake imekwenda moja kwa moja kwa mafundi, akiwafahamisha lazima watengeneze vitanda ambavyo mwanamke na mwanaume watakuwa na uwezo wa kuwa karibu, ambapo suala la ndoa limebeba umuhimu mkubwa pia. Mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha Makini, Amera Hassan Amer, ameahidi mahari na posho ya miezi 6 kwa kijana atakayeamua kuoa. Ndio vitu ambavyo vinajitokeza kule Zanzibar. Bila shaka inaonekana ni ahadi nzuri, lakini swali, je, itakuwaje posho ikiisha baada ya miezi 6? Ni swala ambalo ni la muda na tunalisubiria. Hii imekuwa ni sehemu ya The Morning Call, msikilizaji, kupitia idhaa hii ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa, ambapo hivi sasa kipindi kinachoendelea ni Good Morning Africa. Naitwa Kantona Joseph.